Gavana bwe county ya Kisii Moske Paul Simba Arati niko ataremye omuchobo songo eryo korora obosaria bakorekante igoro asaba nekeria umurembe abonchoria bali bintu byabo byabete bigosare kwa litukole igoro kubwatekana nokorobekana asebona banekeria korobekana ko murembe buna ekobwati asoroboti ruwae job nyakonde Magega yukuru wa senyakitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital asomo gavana bwe county ya Kisii Paul Simba Arati abatare rabali abanya retingo mako buwate kana nukurobe kana kwa igoro. Ni igon atara goi kasobo katikati ubo mochi obo songo asa kwa nanaba na inchi igoro yukurobe kana ukuo. Lakini jana ile litokea ni kitu mbaya sana. Maandamano imekuwa kwa hii town na hatujai ona watu wakivunjiwa maduka. Watu walitoka kule nje, wengine waliletwa kutoka mbali kuja kuvunja maduka ya watu hapa usiku. Hii tunasema, na nataka niwaulize, Kisii kuna wakati ilikuwa mbaya, wakati watu walikuwa wanaiba hapa Bonchari, hapa tauni hii, lakini watu wakasimama wakasema enough is enough. Omugavana na babori ya basai bagusi wancherana nukubori ya kumuraibuense William Ruto gokora enkwana na barabu. Ni hata rais mwenyewe ameomba msamaha. Tumemwambia Mheshimiwa Ruto shuka, amekubali ameshuka. Sasa wakati mwingine wakati ameshuka si mnakubali kwamba sasa tuongee ama vipi? Atajashuka? No, atawaambia kesho wanajensia atatuambia kwamba tumwambia ashuke. Tumwambia ashuke. Mheshimiwa William Ruto afanya nini? Asuke. Nasikia wale wana habari ambia yeye hivyo. Nigo boigo umugavana arwege kurege tindi ngo chiasebali abarobere tengo korokorobekana ku bosali ari tukolia ankyo. Nago tebabuna nababwate si abasai korobekana lyoka kabarakole okorobekana ku murembe. Mimi nataka niseme hivi. Kama wa gavana wa Kisii, maandamano ambayo itafanyika kesho ama wiki ijayo, hatutakubali mtu yeyote aguze kitu cha mtu hapa town. Abara iba inde baikerana asomo sangererekano oyo ngamono mwe msiebwe ward ya township Wilfred Monyenye oyogi keria obosalia bwakoletwe. Maandamano akoletu woro maandamano atakeire Kenya lakini ayakoletu gusiga iga tarenge maandamano maya igarenga maandamano yoko kora bante bintu. Omuraibu abanga se county assembly ya Kisii Henry Moracha oyomo bolyo mugavana kobakonya konyorobo gwenya bali abanyolete chingoma. Maandamano ni kitu ambayo imekubalika kikatiba na sisi wote tunaunga wanajenzi kwa maandamano ambao wanafanya ya amani. Mheshimiwa gavana, mimi ningekuomba wale wanajenzi ambao wamepigwa risasi kule hospitalini, tafadhali wewe ni mdosi, walipie bili, watoka hospitali sababu wana pesa. Omo MCA Ibrahim Mose oliyo babaracho ward. Ntumasa wanjera abantu bange basoanane asa maandamana ramaya wachaka kusalia bintu vyaito na kusalia tauni yaito egare tumbonwa murembe ulitwa rasileze miaka mingi. Steve Arika oliyo ibeno ward Duke Nyarango okitoto central ward amo nabange. Abana ba korwa maandamano tiga bakorwa maandamano bare ndwe bakora sinjire rengiya na metigu tichora so kuchikwime mitu ya bantu bosoro sariye bintu do bintu gwanja gavana ingosama tugwatirane tore ndesana etauni yare ito etauni tuete egenda komenta egenda komenene minus ebintu bintu gusariwa. Nigo mugavana atarira chinyomba au chobo ncholeria ime yomo chobo songo. Echo chabete chigo sariguana kwa iberuwe bento asebono. Ababo chiri ya manyanyimbo abugate baba abugate renete na abasaliango korobo sariobu. Libaga babu enete korenda abasae Gen Z aso korobe kana kwabo. Yale ambao niliona hapa usiku askari wako nyuma ya wezi wanafunja maduka. Aba unchorere me yomo chobo songo boigon mbaro kyo gotago kiko kwabo mugegaje ibintu byabo byo bunchorere yango sarigona koibwa ase bamulero mu gavana Simba Arati kobakonya na kobenekeri yango nyora bare obokonye koimukereria nainde etwa sabere kuru chimesa pake bintu munanje nkonchi anga na oni nechi beshe ibya yete byonsi bi
naande kubwa mona bangina tuli gaiga na bangina baburaka na nda bangina bande na ba single mothers ndubu ati pia bande nonyesi bakwenda abande bakombwa te nyumba mbabu ati kende pi nigo mugabana akorera sate babuna ngochiare korosie chirene ne yobonchoreria asense meri ya Nyambera. Hapa Nyambera tumeweka shilingi milioni 43 zinafanya open market ambapo tutahakisha kwamba wakina mama wamekwenda, na hii tutakaa na wakina mama hapa kwa sababu nataka tufanye soko kubwa hapa. Ingo ripoteri ya TV kurubu katika tibu mochi obo songo imeje kaunti ya Kisii ilietaria nenya kundi Job.